So once again guys, ni mimi hapa tena Princekid na tuko kwa Prinka TV. Na tuko na mabro hapa, wajama meiva, ready! Kiongozi, zime kuchukua miaka ngapi Korea hizi? Hizi ni ya miaka 6-7 hivi. 6? Bro, wewe ulisema kinyozi ya rare njaa si ya tinini walae. Hey, mimi kinyozi ya kitambu kwa 10 bob. Ilifananga bei by the way. Anyway, come. So, unaitua? Mimi itua Devi. Unaitua Devi? Yeah. Bro. Baha. Ah, Devi na Baha. So, Devi, na I hope nyinyi wote mko na mics, ndio? Mics? Eh. Hey. Ex-girlfriends. So, tukiongea ex-we, bro, si unajua tunaongelelea hiyo sector. Oh, yeah. Ndiyo? Of course, no man is perfect. No man is perfect. Yeah, yeah. So, reason ya kuachana na ex ilikuwa nini, Devi? Ujamali mkula. Okay, kiasi. Na usitoke kwa set tena, sindiyo? Usitoke kwa set, ndio tumalize hii kitu. Huu jamaa ndo alikukulia manzi. Ah, imagine jo. Cheki, amchapia. Okay. Mimi niko tao. Okay, tukua tu serious, ndio? Mimi ni serious. It's a true story. Yeah. Devi, kabaha. Wewe ndio ulinyoroshia bro yako mali? Eko intentionally nilifanya for, you know, alikama kejani akamkosa na alikuwa ameboeka, so niko na, you know. So, dawa ya kuboeka ni nini? Cheze nayo. Asimuache juu amekama kaboeka. Eh. Kados naye but nika apologize but die, you know, pia nikamrushia kitu. So ulilipwa. Azira ilisha juu ulitoka kitu ilitoka. So, sali pata bola, siji bola ni yango mani yake. Atuelewi kabisa. Wewe jani mweupe na pia watu ni mweupe. Goja. Hii story ni kama tutaifuata. I don't know. Alitisha hiyo. So alikuwa I think anajua do iko. So kaa anaitisha Robe si ni Robe anapewa. Ni Robe tu anapewa. Eh, akitisha Robe ni Robe. Uone zile show 200 upeane pao. Ah, mimi pia natua. Mimi hata nakata ya kutuma. Bas. So alipata 200. So swali next ni? Yeah. Reason ya kuachana na ex ilikuwa nini? Ai, zilisha kuambia. Si huyo. Huyo hajatujibu. Mimi sasa. Oh. Mimi ni shake wana ex kadha. Wewe baba, kama unakuria bro yako mali ni lazima wako ni wengi. Hiyo ndio ilikuwa point. Hanjam, sikuwa natosheka. Alikuwa mtigaji yako ananipea sana. Ana boss sana. Nitakangea kitu asubuhi jioni asubuhi. Pia ulipita nayo? Wewe polepole. Mwambie polepole. Bro mpaka tutoboe zili leo. Okay. Nilipita nayo but nitaka bro. Ah, basi nyinyi ni kama mmezoeana hii story. So, the next thing ni nataka kujua tu the next thing. Yeah. Uko na body count yangapi bro? Body count? What? Kinaweza ku count. Ai, tupeni in like hundreds ama. I miss you come. Wewe hesabu tu. Miss juice ko sure. So, bila kono. Ka what? So, ba body count. I miss you ngapi? 1000 minus 200. 800. No, minus 800, sorry. Robbie. 200 with protection of course. Bro, mimi unajua nashangaa bwana unakaa myangi hivi. Si mimi ni myangi. Uko how old? Niko 27. 27. Yeah. Na body count iko 200. One actually 192 or something. Mimi siwezi kupea the exact figure. Siweza kwa. Lakini una okay. Less than 300, more than 250, more than 100. Ako hapo unaona katikati. No, yeah, no, so in campus kitu like in campus ili double ili triple. Campus ilikuwa ni kwa unaamka unapata hiyo. Campus au mtu wa high school? Eh? Mtu wa high school. High school man, shit. I love the funniest thing that in the same chicks. Nenda chain. So, huyu akikuja una ring. What? Yeah. How do the next indo chakulia the next 2 months? Ah bro. Nyinyi ni wale wase. So, wewe umefanya wewe professional wewe ni? By
My profession. Mimi kiamka. Ah, live alone hii mambo mengine ya hustler. Pia sisi ni hustler. Hata mtu anasikia kiji. Masomo ni nimefanya BA business administration. Okay. Yeah. Mimi ni operator. Wewe ni operator. So, guys nimefurahi kuongea na nyinyi.